Tiba, kuna tiba ya kwanza, kuna tiba ya chakula, na watu wengi hawajui hili, lakini imeonekana kwamba vyakula vinavyojulikana kama ketogenic diet, vyakula vyenye wingi wa protini kwa wingi na wingi wa mafuta kwa wingi na uchache wa wanga, vyakula hivi vinajulikana kama ketogenic diet, vinasaidia katika tiba ya kifafa. Watoto wengi wamegunduliwa kwamba wakipewa tabia hii, karibia 50%, nusu ya idadi ya watu wanaumwa kifafa ambao wako kwenye tiba hii ya chakula, wamekuwa wakiwa kama alikuwa akipata sija mara kwa mara, akipata kile kidegedege mara kwa mara, basi degedege lile linapungua kwa zaidi ya 50%. Kwa mtu wa kawaida unazungumzia chakula gani kwa mfano? Nazungumzia chakula kama kuongeza zaidi ulaji wa samaki, nyama, ulaji wa pengine vyakula vya mafuta kama korosho, pamoja na pengine vyakula vya asili ambavyo vina mafuta mafuta kama karanga na alizeti, lakini na ulaji mdogo wa vyakula vya kama vile wali, ugali, tunazungumza pengine mtama na uwele. Hivi ndio vyakula vya asili vya wanga. Kwa hiyo inatakiwa zaidi aongeze kula vyakula vya nyama, vile samaki, kuku, maziwa, na kuongeza kidogo vyakula vya mafuta kama korosho na karanga, lakini pia kupunguza kiwango cha ugali pamoja na wali anachokula kila siku. Lakini tiba nyingine katika tiba ni pamoja na kutumia madawa ambayo yanapatikana hospitali, na madawa yako ni mengi, na hakuna dawa ni moja, hakuna uwezo kusema kuna dawa moja tu ambayo inatibu, ni dawa ni nyingi, na kila mgonjwa ana respond tofauti na mwenzake kutokana na dawa tofauti tofauti. Lakini endapo pia atakuwa imeshindikana, kuna tiba nyingine ambayo siku hizi ndio imeanza kupatikana kwa kule nchi za kwetu, nadhani bado haijaingia, lakini huku wenzetu katika nchi ambazo zimeendelea wanazitumia, inaitwa vagus nerve stimulation. Ni katika moja hapo ya tiba, una stimulate mshipa wa fahamu unaoitwa vagus, na au pengine kuondoa sehemu kubwa ya ubongo, kwa sababu katika ubongo sehemu ambazo ni maarufu au zinahusika sana katika kuleta kifafa ni ubongo wa mbele, frontal brain, au kuna ubongo wa kati wa chini unaitwa temporal, pamoja na ubongo wa kati unaitwa parietal. Hizi ni sehemu kuu tatu ambapo mara nyingi naweza kusema kifafa hutokea. Ni kama vile inavyokuwa tetemeko la ardhi. Kuna baadhi ya maeneo yanapatwa sana na matetemeko ya ardhi. Chukulia kwa mfano sehemu za karibu na Japani, labda na maeneo yale ya kuzunguka kama Indonesia, huwa yanapatwa mara kwa mara na sehemu ya matetemeko. Mfano ule ule ambao unaweza kuupata kwenye mfano wa matetemeko, basi ndio mfano huo huo ambao upo katika hali ya ubongo. Ni kundi gani katika jamii ambalo linaathirika zaidi na ugonjwa wa kifafa? Niseme kwanza ugonjwa huu unaweza ukawapata watu wa rika zote, kwamba vijana, wazee, watoto, lakini pia unaweza ukawapata watu wa jinsia zote, yani wa kiume na wa kike. Lakini kama kawaida ilivyokuwa ya magonjwa mengine, kwamba kundi fulani katika jamii linaathirika zaidi kuliko kundi jingine. Na kama ilivyokuwa kama kuna magonjwa ya watoto, mfano pneumonia, ama kuna magonjwa ya watu wazima, mfano hapa pengine matezi dume, katika ugonjwa kifafa lipo kundi la watu ambao linaathirika zaidi. Kwenye kundi la umri wa vijana wa miaka 20 mpaka 29 imeonekana vile vile kuathirika zaidi, na tafiti zimeonyesha kwamba vijana, katika vijana 1000, basi vijana 10 ambao wapo katika rika la umri wa miaka 20 mpaka 29 wao huathirika zaidi, kama ilivyokuwa kwa kundi la watu wazima kidogo wenye umri wa miaka 40 mpaka 49, ambapo pia tafiti zimeonyesha kundi hili pia linaathirika na ugonjwa wa kifafa, na imegundulika kwamba kati ya watu 1000, basi watu 8 katika kundi la umri huu wanakuwa wameathirika na ugonjwa wa kifafa. Na kwa wale ambao wamevuka miaka 60, basi ni wachache uweza kuathirika na kifafa. Na tafiti zimeonyesha kwamba katika kundi la watu wenye umri zaidi ya miaka 60 mpaka 65 ni watu 3 tu
ambao wanaweza kaonekana wanakuwa na kifafa katika kundi la watu 1000.